He said he'll come. Pick up. I've missed my periods twice. I'm pregnant. Ulipimwa ama una guess? I missed my periods. It's obvious. I'm pregnant. Ni nani? Sini yako. Nani? Uko sawa? Sini yako. Sinilembo mnakuwa na kama? Sinileta nilembo mnakuwa na kama. So, kama unataka ikue yangu, tuenda kwanza tuprove na kama si yake. Kama si hivyo tufanya, tugoje mtoto tufanya DNA. Na no, usinililie. Hizo story tumeacha. Kwanza uende confirm kama ni kama, alafu kuja uniambie. Juu niko sure ni kama. Ama Brayo, ama Kevo, watu wote si ni wako. Hiyo wenda mudiscuss na wao kwanza. Usiniambie story. Ujisoki.